kwa Bwana wametulinda. Bible wetu wetugamba kifo. Usifiwe baba. Kulindwa na Mungu ni bora zaidi kuliko kulindwa na watu. Malaika wako Bwana wametulinda. Tumepona kifo. Usifiwe baba. Isaiah 43. Hamjambo kwenu nyote na karibu katika kipindi hiki cha kusikiza neno la Mungu kupitia mtandao. Na kama wewe ni mgeni kwa channel hii, na kushukuru sana na pia na kukaribisha. Kipindi hiki ni kipindi ambacho kina lengo la kukuletea habari kutoka mbinguni ya kwamba Yesu Kristo anataka kukutembelea nyumbani kwako. Kwa kimombo tunaweza kusema kipindi kinaitwa Divine Visitation. Mungu anataka kukutembelea. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi ambaye nimekuletea kipindi hiki ni mtumishi wa Mungu Muherekeza Daniel Kings. Na leo tutasoma neno la Mungu katika Ufunuo sura 3 na mstari wake wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: Tazama, nasimama kwa mlango na piga hodi. Kama mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, na yeye atakula pamoja nami. Hilo ni neno la Mungu. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu umenipa fursa hii ya kuweza kuchangia neno la Mungu pamoja na wandugu katika pembe nne za dunia. Na wewe Bwana una uwezo na mamlaka ya kuweza kubadili maisha ya watu kupitia neno lako. Ndio maana na kuamini ya kwamba utatenda hivi. Katika jina la Yesu Kristo naomba hivi. Amen. Bwana asifiwe. Na leo nimewaambia ya kwamba tuna kipindi kingine cha kusikiza neno la Mungu. Kwa channel hii huwa una tazama na unapata ya kwamba kuna pia mambo mengine kama nyimbo za injili. Kuna pia namna ya kujifunza lugha mbalimbali. Kuna lugha ya Kichina, lugha ya Kifaransa na lugha nyingine kama vile lugha ya Kiingereza. Kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu na Mungu ametuita ili tuweze tukawahudumia watu kwa njia mbalimbali, ndio maana tukaamua kuwasaidia watu pia katika mambo mengine, si neno la Mungu peke yake. Lakini kuna mambo mengine ambayo yana lengo la kumsaidia mtu wa Mungu akamilike na afanye kila tendo njema, awe anaweza kutenda kila tendo njema. Na leo tumesoma ya kwamba Biblia inatuambia Yesu Kristo amesimama kwenye mlango wa maisha yako. Anabisha, anapiga hodi na anasema ya kwamba yeye anataka kuingia kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Yesu ako karibu, Yesu amejitayarisha kuingia kwa maisha yako. Na kwa nini aingie kwa maisha yako? Anajua umesumbuliwa na mambo mengi. Anajua wewe mwenyewe huwezi. Anajua wewe mwenyewe hauna uwezo. Ndio anataka kuingia kwa maisha yako, aishi pamoja na wewe, akule pamoja na wewe, na achangie mambo yote mazuri, ama yale unayojua ni mazuri, na yale adui shetani anapoleta kwa maisha yako ambayo ni mabaya, Yesu akusaidie kuweza kuyashinda. Hilo ndilo lengo la Yesu Kristo kuja kwa maisha yako. Na yeye ni mgeni wako. Anataka sasa ufungue mlango wa maisha yako. Unajua ni jambo la maana sana. Kama kiongozi fulani, labda rais wa nchi, angesema ya kwamba anataka kukutembelea kwako nyumbani, aje kwako nyumbani, ungehisi vipi? Ungekuwa na furaha ya ajabu sana. Na mahitaji yako yote, shida zako zote, ungeweka kando, ukisema ya kwamba rais atakuja kwangu leo
kwa sababu Mheshimiwa Rais atakuja kwangu leo, ni lazima shida zangu zote azitatue. Na jambo la kushangaza ni kwamba Rais anaweza kutembelea, anaweza kuja kwako. Lakini kwa sababu yeye pia ni mwanadamu, na hataweza kutatua shida zako zote kwa sababu yeye hajakuumba. Yeye ni mwanadamu. Na yeye pia ameumbwa. Unajua yeye ambaye ameunda kitu. Mtu ambaye ni mtengenezaji wa kitu ndiye anajua siri kamili ya kitu chenyewe. Mufinyanzi wako, Mungu aliyekuumba akakufinyanga, ndiye anajua siri ya maisha yako. Na anajua ni nini unahitaji kwa maisha yako. Mtu hawezi akajua. Mtu ana mapungufu yake, lakini Mungu hana mapungufu. Na Mungu hana kitu chochote ambacho kinaweza kumshinda kwa maisha yako. Ndiye yule amesema ya kwamba amesimama kwenye mlango wa maisha yako. Anabisha. Na anataka wewe umfungulie mlango wa maisha yako ili aingie kwako. Atatue shida zako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jukumu lako ni moja tu. Fungua na umkaribishe kwa hiari yako. Hawezi akakulazimisha. Ndiyo maana anabisha. Kuna watu wengine wanasema, sasa Mungu sanajua nina shida. Kwa nini hawezi akatatua shida zenyewe? Hawezi kukulazimisha. Anataka hiari yako. Ndiyo maana kama una shida, hizo shida Mungu ana uwezo wa kuzitatua, lakini kama umemwambia, kama umemusii, kama umemruhusu atatue, ndiye atatatua. Watu wengi wanashindwa kuelewa kwa nini maisha yanaendelea kuwa magumu. Wamekuwa kulia tu kila siku, wanalia, wanalia, hawajui atakwenda wapi. Wengine wao pia ni Wakristo na wamemjua Mungu, lakini kwa sababu hawajampa Mungu fursa ya kuwa master ama kuwa kiongozi wa maisha yao, wao bado wanajiongoza wao wenyewe. Ndio maana wanaendelea kustruggle, wanaendelea katika shida mbalimbali. Shida zimewasonga sana. Lakini Yesu kwa leo anasema, ukimpokea kwa maisha yako, kwa biashara yako, kwa unyumba wako, kwenye familia yako, katika kila shughuli zako zote za maisha, unapomshirikisha Yesu, unapomwalika Yesu katika mambo yako, Yesu ataleta mabadiliko ya ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na yawezekana hujaamini Yesu Kristo. Kama hujaamini Yesu Kristo, ni obvious, haiwezekani Yesu atatue shida zako na haujamwamini, kwa sababu hakujui. Biblia inasema ya kwamba wale waliompokea kawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na unajua mtoto ana uwezo wa kupata kila kitu kutoka kwa mzazi wake, kwa sababu yeye ni mtoto, yeye ni mwana. Hakuna mtu ambaye amemzaa mtoto na ashindwe kutimiza mahitaji yake. Labda kama huyo mtu hawajibiki. Lakini mtu ambaye anawajibika, mzazi ambaye anajua iko responsible, mwenye si irresponsible, hawezi kumzaa mtoto na ashindwe kutimiza mahitaji yake. Na Mungu si irresponsible. Mungu ni Mungu. Kama mtu wa dunia anaweza kuwapatia watoto wake vitu vizuri, ni lazima Mungu afanye zaidi ya hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umwamini Yesu Kristo leo na umwalike katika maisha yako kama hujafanya hivyo, na utaona mabadiliko. Anasema amesimama kwa mlango anabisha. Unaposikia sauti yake, ukifungua ataingia kwako na atatenda mema. Bwana sifiwe sana. Dunia ina shida nyingi na watu hawajui wataelekea wapi. Kwa sababu kuna janga la ajabu sana ambalo kila mtu analifahamu. Janga la corona. Kazi zimeingia chini. Kazi zimepotea. Maisha ya watu yameharibika sana. Na watu hawajui mwelekeo wako wao utakuwa upi. Maraisi wa nchi kubwa kubwa wameshindwa.
Wanasayansi hadi sahii wanabishana, hawajui mambo yataenda aje. Wengine wanasema wameleta chanjo, lakini hawajui hiyo chanjo ina nini, ina uwezo gani, hawajui. Bado wanabishana bishana, inchi fulani sijui inabishana, hawa wametengeneza sijui nini, kwa sababu ni watu. Lakini Mungu yeye mwenyewe ndiye ana ufunguo kuhusu kila kitu cha maisha yako. Hao waendelee na mambo yao, hatujui sisi kwa sababu si wana sayansi, hatujui mambo yao. Lakini tunalojua na ndilo tunakuletea ni neno la Mungu, ya kwamba Mungu aliyekuumba, Mungu ambaye anajua maisha yako, amesema anataka kutatua shida kwa maisha yako. Hata corona Mungu anatushindia. Kwa sababu kama leo unapumua, kama leo mimi napumua, kama watu hawajamalizika, si kwa sababu shetani alitaka hivyo, ni kwa sababu Mungu anaendelea kutulinda. Na ndiye atawezesha wanasayansi wapate chanjo maalum ambayo itakuja kwetu na wenda itatusaidia. Huyo Mungu ndiye anasema anakuja kwako, anakuja kuvua mambo ambayo yameweza kufariki, ama mambo ambayo yameweza kupotea. Mungu ako na uwezo ya kurudisha mambo yale tena. Huyo Mungu ndiye ninakwambia kwa sahihi ya kwamba anataka kutatua shida zako. Na ni kwako sasa kumtegea sikio na kufungua, umwalike, umruhusu, ukikiri maneno haya. Kama hujaamini Yesu Kristo, sema: Baba Mungu, karibu kwa maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu, na unifanye kuwa mtoto wako. Na Mungu atasikia na atafanya hivyo. Na kama umeokoka lakini bado una shida nyingi, hujui itakuwa aje, kiri pia maneno haya, useme: Baba Mungu, maisha yangu nakabidhi kwako, uniongoze na uongoze kila kitu kwa maisha yangu, ili niishi maisha mema. Na mimi sasa nataka kukuombea. Mwenyezi Mungu uliyetuumba na unayejua siri ya maisha yetu, na wakabidhi watu wako katika mikono yako, e Bwana. Kawatendee mema katika jina la Yesu Kristo, wale ambao wana shida, na kuomba uzitatue, e Bwana, na uwasaidie. Wagonjwa uwaponye katika jina la Yesu Kristo. Matibabu ya kweli, matibabu ya mbinguni, ndio naomba yawafikie. Hata wale ambao ni mahututi sana, Bwana, ninakuomba uwatembelee na uwaponye katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamepoteza biashara zao, Bwana, kafufue katika jina la Yesu Kristo. Naamini umesikia na utatenda hivi. Amina. Asante sana, na kushukuru, na kualika tena katika programu hii. Shalom.